Hey, mambo vipi? Karibu katika Kimbweta Lifestyle. Leo niko na mrembo, mtoto mkali nini. Unaona smile yake huko nyuma sio mbaya. Anaitwa Shalo na yes, tumeanzia mbali kidogo, ni tour ya Choku Ardhi. Yes. Na hapo tumefika jengo jipya. Kwa hiyo hapa tour kiasi ya jengo jipya then yeah, Shalo tutaenda hapo. Tuanzie juu. Kwa hiyo tunaanzia juu taratibu nini na mrembo. Mimi mtakuwa mioni sana kwenye kamera sana kwa leo. Kwa hiyo stick around na subscribe na like ya vitu kama hivyo. Twenzetu. Yeah. Ah, nakuona binti. Yes, kama unavyoona ndio niko na Shalo na hapa nitembeza new building. Tunaangalia maeneo yote jinsi yalivyo. Taratibu. Ila msiniombe namba. Namba nitakuwa story. Labda ukisubscribe, ukilike ndio vitu kama hivyo hapo vitafuata. Kwa hiyo ndio new building yenyewe unavyoona. Shalo. Aha, tuambie kuhusu new building. Kwa nini new building? Actually ni jengo ambalo ndio jipya kulikuwa. Yani latest si ndio? Yeah, the latest. Ni jipya sana. Bora umesema hivyo kwa sababu ungesema ni jipya. Unaona rangi ishaanza kutoka. No, kwa sababu pia ukiondoka ndio. Bora anaendelea kujenga. Okay. So guys, hii ndio new building kama mnavyoiona. Yeah, niko na Shalo, tuna enjoy kidogo ndani ya Kimbweta Lifestyle. So stick around. Yeah. Shalo, unaweza kuendelea. Okay. Garden ya chini nini? Garden. Mtoto unywele. I'm going to go to the house. I'm going to go to the place for refreshment. Ya floor ya 4 na 5. Kwa hiyo jinsi unavyoenda kule juu ndio view ya city yote unavyoweza kuiona. Niko na Shalo, tunaendelea kupiga misele. Hii ndio ilikuwa new building. Tunatoka hapa then tunaelekea kwenye viwanja. Kwa hiyo nenda kwenye tunaelekea eneo la michezo. Tutapata kuangalia kiasi then tuna suggest sehemu nyingine ya kwenda. So stick around. Wewe unaonyesha njia, sawa? New building. Say hi to the camera, bro. So it's just a little walk up a campus, around the campus, na Shalo. Inabidi mniachie comments hapo. Wewe dada ambaye unaangalia kama mshua, yani si unajua vile vitu vile ukienda kwa unatoa kama ngombe 20 hivi. Right. Unasalimia na rege. Shule chochote kina watoto.
Guys, mbona watoto? Mambo, wasalimie. Okay guys, hapa ni baadhi ya classmates na number one fans wa Kimbweta Lifestyle. Say hi to the camera. Hi. Anaitwa Irene. Eh, hey, supervisor, say hi to the camera, bro. Hi. Hello, Simambe Trump, please. Sorry. Ah, jamari. Mabao jambo. So guys, kama mmemsikia Shawn, tunaelekea viwanjani. Na hizi ni sehemu za baada ya kuchoka choka nini, unafanya fanya mazoezi. Yeah. Eh, yani ukishatoka ma class nini? Jioni. Kwa hiyo unacheza mchezo gani? Eh. Kama mpupi anacheza, unacheza tennis au? Unacheza football? Serious? Ah, okay. Na constant ila yani. Eh. Wananyanya sana mpira. Ah. Kwa hiyo unaogopa sana? Naogopa. I once played. Eh. Ah, ulikwanguliwa wapi? Mikononi. Kidogo wakushushe thamani eh. Oh, I'm so afraid. Ah, pole sana. Siwezi kukata kucha pia. Eh, siwezi kukata kucha. Inabidi nikusaidie. Guys, anajua kukata kucha jamani, mrembo huyu. Anahitaji kukata kucha. Mmemsikia, sio maneno yangu hayo. So guys, hii ndo campus ya Ardhi, Ardhi University hapa Dar es Salaam. Yep. Naoni uwanja wa ah, 2-in-1 eh. Ah, okay. Mm. Ah, sawa. Kuona kile kitu cheupe kule. Wapi? Kule pale hapo. Uwanja upi? Ule kule mbele. Ule ni wa basket eh? Wa basketball. Ah, guys, huo hapo huo mnaona huo ni basket eh. Kwa chini kule. Kwa chini kule kuna. Baada ya miti ile. Baada ya miti. Oh. Yeah, kuna uwanja wa football. Okay. Angaliaje? Ah, kwa je. Kumbe ndio maana mnafanya vizuri kwenye michezo ya East Africa eh? Eh, kiasi fulani mko vizuri. So guys, hiyo ilikuwa ni tour ya Ardhi University campus. Yep, na hii ni Kimbweta Lifestyle ambayo tunakuletea exclusive na vitu mbalimbali kuhusu vio mbalimbali ambavyo vinapatikana Tanzania. Na leo tuko hapa tunapiga misele kiasi. Shalom hapa mlembo anaonyesha maeneo na mazingira mazuri katika chuo chake. Actually katika chuo chetu, lakini ya inabidi anisaidie mabazi ya maeneo. So hapa tunaelekea kwenye cafeteria eh? Ya tunaelekea cafeteria. Tunaanza na cafeteria playtime. Then tuta wakati tunaenda kwenye hostel ambapo ni za wadada, then za boys haziko mbali. Tutaangalia na cafeteria nyingine kwa sababu masuala ya misosi. Yeah, masuala ya misosi ni muhimu baada ya shughuli nzito ya studio. Mambo kama uko kozi gani kwanza unajua mpira? You are happy. Hey, sawa viongozi wangu wajui wengine. Hemu elezee you are happy nini? Oh, Aboriginal planning. Mipango miji. Wale watu ambao wanachukiwa sana mtaani. Wa mipango miji. Eh, mnafanya nyumba zenu zinabomolewa. Sure, sio fair. So guys, hiyo ni Shalom, nitataka kumpata, nitaacha link hapo za yes, za handle zake za social media, iwe ni Instagram, iwe ni Facebook na wapi Snapchat eh? Yes. Ya kote unaweza kumpata. So nitaziacha hapo chini, kumbuka kusubscribe, kulike na comment. Okay. Okay. Tupo cafeteria 1. Hakuna cafeteria moja, kwa hiyo this is cafeteria 1. Okay. Hii ni cafeteria inaitwa Playtime. Hapa ndo kujaga viongozi sana. Watu wazito eh? Watu wazito. Oh. Okay guys, hiyo ndo play time na sasa hivi watu wako holiday, kwa hiyo uwezi kuona mtu yoyote. Yep. Wachache mami sosi nini. Okay. Hii area kipindi kama chuo kikuu wazi hapa ndo masuala ya juice. Na hapo mbona chips kuku na ndo mambo yako, mbona umepelezea vizuri? Eh. Nyama, mboga. Mhm. Ah, maeneo ndo haya hapa hivi. Zile variety. Mbona hapo kuna mistari miwili vipi? Ah, okay. Kuoni wewe mwenyewe. Ah, okay. That's great. So guys, ndo tupo cafeteria play time. Mazingira yake ndo kama haya. Kumbuka ku like, ku subscribe kwa Kimbweta Lifestyle. Yep. Ah, mwalabde done.
Wa Mwarabu kwenye Kimbweta YouTube rafiki yangu hapo. Kama kawa, kama kawa. Oi nafaje. Shwari. This place here. Sema sasa hivi tunaingia. You can get the real view of here. Ila tunapoko chuo. Tunabidi kwa okay. Ah, sio kila mmoja anapenda ukaa ndani nini. Okay. Watu wanatulia nini? Wewe na mchumba wako unatulia hapo? Au ungesema uko single kwa nini watu wanakusumbua? No. Jamani guys, mdada ana mtu wake. Kwa hiyo usumbufu wa nani message zenu zile itulie sawa? I'm taken. Eh, social ni hapo pembeni nini niko? Okay, hizi ni hostels za girls. Mhm. Zinaitwa Kijaruba. Ah, Kijaruba. Kwa hiyo yeah, namaanisha kwamba kuna hostel zaidi ya mbili. Yeah, kwa watu wa kike? Yeah, zipo mbili. Aha. Hizi zinaitwa Kijaruba. Okay. Hostel ya kwanza ya girls ambayo. Ah, hostel ya kwanza ya girls. Na upande huu hapa juu? Upande wa juu ni hostel za boys. High cost, yeah? Actually high cost. Yeah. Ah, okay guys, huko juu ni ndo high cost according to Shawa anavyosema hapo. Mmeweza mkaona mazingira. Ah, kuna ma students. Mambo. Na nyinyi mnasoma hapa? Ha, mbona ajificha? Ah, nakuona mondoko wako tu. Mhm, naona majengo mengine hapo chini. Okay, haya majengo kama tulivyosema, girls wana hostel mbili. Mhm. Ile ilikuwa Kijaruba, ile ilikuwa ya boys inaitwa High Cost ni lokoni. Okay. From here, mpaka kule chini eh. Guys, kule chini kabisa hotel ni low cost. Hii Kijaruba, msije mkasahau. Na wale kwa freshers, I mean kwa wale first year ambao wanatarajia kuja hapa au ambao watachaguliwa hapa, ndo mazingira kama hayo mwaexpect kukutana nayo. Kwa guys, zote hizo ni hostel, watu wako likizo, kwa hiyo usipona mtu yote sasa hivi. Wow. Mambo. Yes, kwa hao ni baadhi ya seniors ambao mtawakuta hapa mkiingia kwa wale first years. Sawa eh? Eh, na maduka hapa ya kutosha eh? Yeah. Okay. Ah, kwa hapa masuala copies na nini? Everything. Okay. Ah, ulikuwa na kalamu namba ngapi? 170. Ah, Kijaruba. Guys, hiyo 177 ilikuwa ya Sharon. Kwa msije mkategea mkaje mkamkuta tena, atakuwa shaondoka. Maana jua tuko na maafisa watakuja hapa chuo. Ah, mazingira mazuri eh? Yeah, hizi pia ni. Mhm. Ah. Eh. Wageni actually. Ah, wageni wengi wanafikia huko eh. Tanzania. Ah. Foreigners. Ah, okay. Kwa hiyo huko ndo foreigners na masters wengi wanakaa hapo ndio huko chini. Zinazohusiana na chuo kwa wale wanaokuja kwanza. Eh. Kule ndo atakapochukua ID. Ah, okay. Kule ya mambo ya ID watu kule. Aha. Special course, special stationery. Ah, special stationery. Hapo naambia ni expensive kiasi. Eh, kuna Alu Circus pia. Mhm. Welcome to Korea. Aha. So guys, kama mnapoona watu wako wanasoma. Yes, wana complete task tofauti tofauti. Ndogo kidogo hiyo. So msione sura nyingi ngeni. Mbe expect kama mtawakuta next time, but ndo mazingira ya chuo. Okay, starting here. Yep. I'm gonna check. Aha. Kwenye soda. Yeah, kwenye soda. Hey guys, huko ndo cafeteria gate dogo ndo tumeingia hapa huko ndo juu hapa. Ni vinywaji soda nini na vitu kama hivyo, right? Kwa hiyo sasa unachukua soda au? Unanunulia au tukimaliza? So guys, huo ni upande wa soda kama mnapoona. Cafeteria gate dogo.
Hapo hapa mbele sasa, ehe. Ah, koma wali maharage na nini? Ugali. Kwa mfano labda mtu akiwa mgeni, umeona, ajui anaanzia wapi labda. Anataka chakula, anataka wali na nini? Kwa hiyo the first stop ni hapo ambapo utakuta menu, utalipia, then uta move hapo mbele ambapo utachukua chakula chako, then utaenda kukaa nyuma ukitaka juice ni pale mbele. So guys, hiyo ilikuwa ni cafeteria ya kidogo. Yep, na hapa ni voucher, everything. Hizo scratch cards na vitu kama hivyo. Cafeteria kidogo, right? Yes. Okay. Hiyo ndo cafeteria kidogo. So exit. Pale geti dogo ambapo ndio sehemu ya kuingia na kutoka. Ah, okay guys. Kwa hiyo swali kubwa linakuwa kwa nini geti dogo? Kwa nini tokeftia geti dogo? Yeah. Kwa hiyo sosi yake ndio ambayo unakuangalia kwamba ile jina lilipotokea mpaka ikaitwa geti dogo. Kwa sababu kuna geti kubwa na geti dogo. Ah, okay. Kwa hiyo guys, geti kubwa yela kule kwa ambao umeona administration na vitu kama hivyo. Ni wale kwa hapo ni kidogo. Ni kile kitu cha raia. Kwa kama umeshuka tuseme labda umeshukia, amini umepandia gari lako kutoka Makumbusho, ndio. Au Mlimani, anyway au mawasiliano, yale yanaenda yanapita chuo yani. This is the whole kitu ambacho utashuka ili kufika chuo kikuu cha ardhi ni hapa geti dogo au kituo cha ardhi. Kwa sosi ya jina la cafeteria hapa nyuma yangu ambapo unaiona ilikuwa ni ile geti hapa. Sawa. Ambapo inatumika. Geti dogo. Okay guys. Shalom, nini kile pale juu? Kipi? Naona kuna vitu hapo juu. Hebu Shalom nielezee, ha? This. Yaani ukija hapa ardhi, lazima yaani kila kona unaopita utakutana na hili. Hili ni kuhusiana na mavazi. How you are supposed to be dressed ukiwa ndani ya haya mageti yote mawili. Okay. Dress code kwa wale freshers, angalieni hapo. Easy kwa walimu wetu wa what we call. Au walimu kukurudisha. Ndio maana ipo karibu na gate. Ili uone ukiwa unaingia. Okay. Hey, what's up guys? Ndo kama tuwa yetu ulivyoiona chuo kikuu ardhi na Shalom kwa pembeni ambaye alikuwa ni mhusika mkuu katika hii tour, na ningependa kumshukuru sana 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 kwa kuonesha mazingira yote ya chuo kikuu cha ardhi. Shalom, unaweza kusema? Yeah, thank you for watching Kimbwata Lifestyle and so subscribe. Leave your comments. Hicho kibutton hapo ni kwa mambo kama hayo. Cha muhimu sana kusubscribe. Shalom, nakushukuru sana. Unanipa hug au? I'm taken. No. Bro, come on, ananiruhusu. So guys, until next time, tuone ni campus hivi ambapo tunaenda kupiga misele. Hapa chuo kikuu cha ardhi tushamaliza. So, see you guys around next time.